Karibuni tena kwa chaneli yangu Tamu TV. Natumai nyote wazima. Leo nimeandalia mapishi tamu sana ya vileja vya nanasi. Natumai mtaipenda. Usisahau kusubscribe. Kwa mahitaji yetu tutahitaji vipande vya nanasi iliyokatwakatwa, vijiko 4 kubwa ya sukari, vijiko 2 kubwa maziwa ya unga, gramu 250 ya Blueband, nusu kikombe sukari iliyosagwa na vikombe 2 na nusu unga wa ngano na nusu kikombe unga wa cornflour. Kwa sufuria, teka vipande vyako vya nanasi na sukari. Hapa nimetumia nanasi kidogo, lakini kwa kipimo hii ya unga unaweza ukatumia nanasi zaidi. Na hapa nimeweka nusu kijiko ndogo ya unga abdalasini. Si lazima, lakini inaipa taste nzuri zaidi. Kisha tutaweka juu ya moto na tutaikoroga huku tukiponda hadi ianze kuyeyuka. Na kama uko na blender ni afadhali uisage mwanzo hii nanasi alafu ndio uweke kwenye sufuria. Lakini kama huna blender unaweza kufanya hivi kisha ukaviponda kwa kutumia hiyo kifaa ili uvisage vizuri. Kama vile tunavyoona. Mchanganyiko wako utakuwa uko hivi. Endelea kukoroga hadi uwe kama mfano wa halua. Kama vile tunavyoona. Hakikisha unga wako mchanganyiko wako umekuwa mkavu. Kisha tutaepua motoni na tutaiacha ipoe. Kwa mahitaji ya biskuti, mwanzo tutawekea Blueband na sukari kwa bakuli. Na tutaikoroga. Kama uko na mashini ya kukorogea, unaweza kutumia mashini, lakini kama huna, unaweza kutumia kifaa kama hiyo kuifanyia. Changanya sukari na Blueband vizuri. Kisha tuongeza nusu kijiko ndogo ya arki ya vanilla. Na kuchanganya vizuri. Hakikisha unakoroga hadi mchanganyiko wako uwe hivyo, uwe nyeupe. Kisha taongezea maziwa ya unga. Na tutachanganya vizuri. Kisha tutawekea nusu ya unga. Na tutaongezea mchanganyiko wetu wa unga na cornflour yote. Na tutaikoroga vizuri. Tutauchanganya mchanganyiko wetu wa unga kama vile tunavyoona hadi uwe mgumu. Tutajua kama umekuwa mgumu ama umekuwa sawa tukiangalia kama vile vinavyoona. Kama haitoshika kwa mkono, unga wako uko tayari. Kama inashika unaweza kaongezea unga kiasi kidogo. Na hapa mimi nimegawanya unga wangu, lakini unaweza kutumia nzima ikiwa utaongezea vipande vya nanasi zaidi. Na kama hauna kifaa ya kufanyia biskuti, nitaonyesha aina za design nzuri ya kutengenezea biskuti. Utachota na ufanye kama vinavyoona. Kisha utachota mchanganyiko wa nanasi. Na tutaifanya duara. Hapo kwa kando nina tray
ya kuokea ambayo nimepaka Blueband na nikaekea karatasi ya kubake juu yake. Utaweka duara nanasi kwenye mchanganyiko wako wa biskuti na ufunge vizuri. Kisha utengeneze duara, na kwa kutumia kijiko yoyote unaweza ukafanya design aina hii. Kama vile tunavyoona. Na kama uko na kifiniko ya kukamulia machungwa ama ndimu, tutatumia ile upande wa ndani. Utawekea karatasi ya cling wrap kama vile tunavyoona. Kisha utachukua mchanganyiko wa biskuti, uifanye duara, uifungue vizuri. Kisha utatengeneza duara yako ya nanasi. Hakikisha nanasi yako hainati. Ikiwa inanata, utajua kwamba hukuiacha motoni kwa muda mpaka ikauke. Utaizungusha vizuri. Kisha tutaweka kwenye kifaa hiyo ya kukamulia ndimu ama machungwa. Kisha utaubana kwenye upande kama vile tunavyoona. Kisha tutaitoa. Kama vile unavyoona imefanya design nzuri. Na hapa nimetumia kijiko ya kupimia ya kijiko kimoja kubwa ili biskuti zote ziwe saizi moja. Kama unavyoona unafanya duara, unafungua mchanganyiko wako wa biskuti na utaweka nanasi ndani. Kisha utaweka kwenye kifiniko vizuri. Hivyo. Endelea hivyo hivyo hadi biskuti yako yote ishe. Na utayoka kwa dakika 12 kwa oven kwa daraja ya 120. Na biskuti zetu ziko tayari. Kama unavyoona imeiva vizuri. Na ukipendelea unaweza kainyunyizia sukari ya kusaga kwa juu. Ni afadhali ukiweka sukari ya kusaga kwa juu, inaipa taste nzuri zaidi. Na vileja vyetu vya nanasi viko tayari. Natumai mtaipenda na mtaijaribu resipi hii. Tafadhalini msisahau kusubscribe, kubofya kengele itakayokuja, kulike hii video na ushare na wenzenu ili wao pia wapate kujua jinsi ya kutengeneza biskuti nzuri kama hii. Na usisahau kila mtu ni mpishi. Kwaherini kwa leo.